ni Sports Zone ya Nakivona Sports. Bana, mambo vipi mtazamaji wa Nakivona Media? Karibu tena, ikiwa ni wakati mwingine na wasaa mwingine mzuri wa kwenda kuzungumza yale yote ya michezo. Niendelee kukukumbusha ya kuwa kwenye maisha moyo huwa unapitia vitu viwili ambavyo pengine huenda ikawa ni lazima, majonzi na furaha. Wapo wengi ambao wanapata majonzi na furaha kwa nyakati tofauti, lakini katika moment ama matukio tofauti. Wapo ambao wamechagua kupenda mchezo wa mpira wa miguu, wanaumizwa kwa wakati fulani na wanafurahishwa kwa wakati fulani. Tunaweza tukasema Simba Sports Club haukuwa ni mwaka mwingine wa furaha kwa upande wao, lakini Young Africans wao wanaendeleza furaha kwa kuendelea kubeba mataji kem katika klabu yao. Lakini nikujuze, wana mchezo wa finali tarehe 29 ya mwezi wa 6 2025. Yote haya tutakwenda kuyazungumza kwa mapana zaidi, lakini ubingwa wa 31 kwa kikosi cha Young Africans, lakini pia wapo ambao wanaonyesha uwezo mkubwa kule kweli. Je, zile tuzo zitakwenda kuleta mjadala wa namna gani? Metro dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, pamoja nami niko na Godlisten Muro, huyu hapa ambaye atakwenda kukudedevulia na kuweza kuchambua masala mbalimbali ya soka, hasa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na msimu mzima wa NBC Premier League 24-25. Kiarabu tunasema khitamuhu misk, tumehitimisha msimu wa mwaka 2024-25. Godlisten Muro, mambo vipi mzee? Dos Santos Mnyama Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Kwenye ile michuano ya FIFA ya formati mpya, yale majina yako yamejaa. Kwa vilabu vinne kutoka Brazil na hata Argentina. River, Boca, Flamengo, Botafogo, Fluminense, ndio Palmeiras, wale kina MSJR wamejaa kibao. Wakutosha. Bana, uko vizuri? Mungu ni mwema, niko salama na tunamshukuru Mungu kwa sababu vile vipengele ndio vimeshakuwa solved, ndio, lakini ni kama ndo tunaelekea sasa kwenye ile off season, ndio mapumziko ambayo sasa yale ndio kwa mtazamaji wa Nakivona ndio muda wa kukaa mkao wa kula, sio kwamba ndo wakunje jamvi kwa sababu tutapiga sana tetesi, atapata maudhui kem tetesi zitapigwa, tutapiga sana tathmini za msimu ulivyokuwa, lakini vikosi mbalimbali vya ligi kuu, hasa clubs zetu zinazoenda kwenye michuano ya kimataifa, Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars. Nafikiri yale maingizo ambayo yanapishana airport mara kwa mara, ndio muda wake. Ligi ikishaisha, story nyingi sana ni tetesi. Nasikia kuna chuma kimetoka Togo, kiko pale kwenye mitaa fulani Kariakoo. Bana, hii ni Sport Zone na niendelee kukumbusha tunapewa nguvu kubwa sana na City Institute Dar es Salaam, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health, lakini wako Beges Logistic, lakini wadhamini wengine ambao wanatupa nguvu kubwa ni Zanzibar School of Health, pamoja nao Baobab Institute of Health ambayo inapatikana kule Mapinga, Bagamoyo. Hao ndio ambao wanatupa nguvu kubwa sana Sport Zone ya Nakivona kwa ajili ya kuweza kuzungumza mengi kweli kweli. Bana, tuanzie na gurudumu hili la NBC Premier League. Jahazi limetia nanga ambapo kikosi cha Young Africans kimetawazwa kwa mabingwa 24-25. Wanasema back to back, mara 4 mfululizo. Ilikuwa ni season ya namna gani kwa kikosi cha Young Africans ambao kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wanachukua mbele ya mtani wao, lakini taji likiwa uwanjani. Lakini pia rekodi ambayo wameivunja ni ya mtani wao mwenyewe, ndio kwa sababu Simba pia alishachukua ubingwa huu mara 4 mfululizo kwa kipindi kile ambao amewekeza. Yes, kwenye kizazi cha kina Boko, kina Kapombe, ndio Nyoni, Chama kwenye ubora wake, Nixon, mpaka dakika za mwisho hizi kina Wawa na Onyango walichukua mara 4 mtawalia, na wenzao walikuwa wanapitia kile kipindi kigumu. Lakini baada ya transformation yao pia ni kama wamekwenda kulipa sasa 100% mataji 4 ya ligi kuu, huku wakiwa tayari wana matatu ya CRDB. Ndio inawezekana wakawa wanalipigania tena la 4 kwa miaka 4 mfululizo. Ndio ni kiwango cha juu sana cha uwekezaji. Unajua, mimi huwa kuna kitu kimoja na kizungumza siku zote, ukifuatilia stories za wafalme wote duniani, stories za viongozi wa kisiasa duniani kwenye mataifa tofauti duniani, unaweza kugundua kitu kimoja, hawakuwa wanazishinda vita zao za kupigania viti vyao na zile position kilelemama. Walikuwa na vita za nje ya uwanja na vita za ndani ya uwanja. Kwa hiyo bado tuna prove kwenye football dunia nzima ilivyo
hatuishi kuipigania ile vita ya dakika 90. Hizi siasa unazozisikia, sijui fedha, sijui ahadi, sijui zile sarakasi zote unazozisikia nje ya uwanja kabla ya ndani ya kiwanja, bado ndio katika kutafuta ufalme, huwa ndio maeneo ambayo lazima yafanye kazi. Kwa hiyo utaona hata mataifa yaliyoendelea, utasikia kuna ardhi fulani ya nchi fulani wamekwenda kuexploit, wamechukua mafuta. Kuna eneo wameenda wamechukua madini. Kuna eneo wamekwenda sio wamechukua sijui dhahabu. Maana yake unajua ni nini? Hakuna ufalme unaojengwa kwa uwezo wa ndani. Falme zote zinajengwa kwa kuhusisha uwezo wa ndani na wa nje. Sasa hata Young Africans hicho wanachokifanya, mara nyingi huwa tunazungumza kila kinachotokea ndani ya kiwanja kinaanzia nje ya kiwanja. Inawezekana vita yao waliicheza vema. Kwa sababu vita hapa tunapozungumza ni pamoja na watani ambao kwa maana ya wapinzani unaokutana nao, sio wote watakupa games rahisi. Sio kila mpinzani unaokutana nao utamudu kucheza naye vema ndani ya kiwanja. Unaweza ukadili naye vizuri nje ya kiwanja, lakini ndani ya kiwanja akakuadhirisha. Unaona ni msimu ambao uchukua ubingwa, lakini miongoni mwa machungu ambao hawatayasahau ni kupoteza michezo miwili wakiwa nyumbani. Wao ndio timu mwenyeji. Tabora United 3-1 wao wakiwa wenyeji. Azam FC 1-0, mechi ilipigwa Chamazi, lakini Yanga ndio walikuwa mwenyeji. Azam alikuwa mwenyeji. Of course Azam alikuwa mwenyeji mechi iliyofuata ya pili. Hapo walifungwa 2-1. Bao la Pacom na Dube kama unakumbuka vizuri. Ile ya kwanza ambayo Yanga anafungwa 1-0 na Jibril ya Ibrahim Abdullah Baka anakula umeme, yeye ndo alikuwa mwenyeji. Ndio maana Young Africans na Simba ndio timu zimeweza msimu hazijawahi kupoteza ugenini. Zimepoteza mechi zikiwa nyumbani. Simba ndo jana kapoteza akiwa ugenini, sababu jana Yanga ndo alikuwa mwenyeji. Kwa hiyo unaweza ukaona ni safari ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli, na hapo katikati kulikuwa kuna sarakasi nyingi ikiwemo sarakasi ya dabi yenyewe, ambapo kuna muda kama ilishatutolea ladha ya football. Lakini so far walikuwa na kiwango kizuri, kwa sababu mwisho wa siku ligi ni marathon, ni mbio ndefu. Mbio ndefu unazichezaje? Kuna muda utakosa pumzi, kuna muda utakosa stamina ya kukimbia, lazima umalize. Sasa kwenye kumaliza ndio ile gia uliyomaliza nayo jana. Kama utasema timu fulani zilikuwa zinaonewa, zilikuwa zinafungwa kuanzia nje ya uwanja, tutakuuliza wewe timu yako iliweza kubato? Ndio hichi ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo kuna wakati hatutatafuta kivuli tena cha kujifichia. Wale huwa kuna kile, kule huwa kuna kile. No, thank you. Wewe sasa katuonyeshe kwamba kile ambacho unakihisi wengine hawakutani nacho, wewe unaweza kwenda kukitegua. Hichi ndicho ambacho tumekiona kwa Young Africans ambao wamepoteza michezo miwili tu, wamesare mchezo mmoja tu kwenye ligi nzima. Unakumbuka ulikuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania pale Isamuyo pale. The rest michezo 27 wamecapitalize kushinda. So imekuwa ni standard ya juu sana. Sema mchezo 27 mara 3 unapata 81. Jumlisha hiyo sare moja, alama moja ndio zile point 82 ambazo unaziona jana wamezikusanya. Wamepoteza alama 6 tu kwenye msimu, na wamekwenda kuivunja rekodi yao wenyewe. Msimu uliopita chini ya Gamondi walikuwa wamemaliza na pointi 80 kibindoni. Na mabao 71. This time wameongeza pointi 2 za ziada, kwa maana ya pointi 82. Kwa hiyo wamevunja rekodi ambayo walikuwa wanajiwekea wenyewe. Msimu uliopita walivunja rekodi ya msimu juzi wa 22-23, msimu wa Nabi. Lakini huu msimu pia wamevunja rekodi ya msimu ya Gamondi.